kuleta watu wa pwani, watu wa Mombasa, watu katika majamii ndogo ndani ya serikali, manake huko na tuko na uwezo wa kuweza kuwashawishi wale ndani. Wewe unataka kuwapiga mangumi na mabunda? Haiwezekani. Na mimi niko na mission na wengine kama mimi, kuleta kila mtu ndani ya serikali ya Kenya kwanza. The government is big enough for everyone. Hatuwezi kuacha watu wetu wadhalilike vile vile. Mambo ya ID, William Ruto ameondoa veti. Kupata ID watoto wetu ulikuwa ni kama kupata kibali cha kuingia peponi. Upelekwe kwa vetting huyu, upelekwe kwa vetting yule. Tumeleta usawa, haki. Mkenya ni Mkenya. Kivyo vyote, awe anaishi katika mpaka, awe anaishi ndani ya Kenya. Haiwezekani kila siku. Hii serikali imekuja kukomesha ubakaji wa katiba. Imekuja kukomesha mambo madogo madogo yale ambayo imekuwa ni dhulma na dhiki. William Ruto alituambia tusiingilie katikati recruitment za NYS, watu wanapeleka watu wao. Tutawanusuru vipi wale ambao hawatujui? Kila jamali wataka kusukumwa. Pale patawezekana watu tuweza kusaidiana, lakini pia tutataka kupatia kila Mkenya fursa sawa sawa. Hata kama yule ndugu yetu Mjaluo ama Mkamba hakupiga kura na sisi, sisi kama serikali tuko na jukumu kumhudumikia. Hakuna nyingine. Ukifanya watu wasema huko ODM. Siko ODM. Niko na moyo wa uongozi. I know what leadership is. I have been in struggle all my life. Kama ni bunduki tumebeba, sio kamera. Kwa hivyo tunajua vita. Tumekuwa katika student leadership. Tumepigana na kina Moi. Sio kuja kutukua nafasi kudhulumu wengine, lakini kutukua nafasi kupatia kila mtu sawa sawa haki. That's what we want to do. Na siku ile sisi tunataka hii Mombasa, sio ati tuweke watu ambao wamefanana na mimi. Haiwezekani tukadhulumu mtoto mdogo ambaye anataka kwenda shule ati kwa ajili babake ni kabila hii na mamake ni kabila ile. Tunataka fursa ya sawa sawa. Yule kesho ndio anaweza akawa president wa Kenya for the opportunity who you have given him or her. Kwa hivyo hiyo ndio ile mali tunaenda. Na kumalizia, kabla sijaenda katika ile ratiba rasmi, nilisema leo tutumie fursa zetu kuuza uzuri wa chama chetu na serikali yetu. Mara nyingi mnasikia mabaya. Because mtu akipanda jukwaa amwambia Sarai siyo akaenda akaenda Kwale, akaenda Likoni yeye ni Mdigo, akirudi Mombasa yeye ni Mwarabu. Sasa hata kama ni hivyo, imekufanya wewe Mdigo? Hiyo akili nyingine. Badala ya kwenda kuuza, wajua nilipoanza, nilianza na nia nzuri sana. Wenzetu wakaanza tuvuta nyuma. Sijui yule anahisia, sitambuliwi, sijui yule mimi ndio kusema. Sisi kwa tutaka tumalize hii mambo ya Mombasa, tutoke mbele. Wajua sisi watu katika hizi jamii ndogo, we are kept busy by very small things. Wenzetu wanajipanga hii ya urais. Mesikia juzi kina Kioni na wengine kina Kuria pia wamesema wanaenda sijui wanafanya Limuru 3. Wakati nyinyi mnafanya Limuru 3, wakati hii sisi pia tutafanya Coast na Northern Kenya. Ati sisi tuko na mawaziri tisia. Mkifanya mchezo tutapindua hii serikali demokrasia, mtatuona sisi pia hapo mawaziri 10. Si tayari tuko hapo. Ukihesabu mawaziri wetu, sisi jamii ukituweka pamoja, kina Soipan uweke hapo, si ni wetu? Si ukiweka kina Mvuria, ukiweka kina Aisha, tunafika hata 6-7. Hatuko mbaya. Na tukiendelea na juhudi tutapata 10. Acha kiburi bwana. Tupangie wa Kenya wote kiusawasawa. Hii serikali ilikuwa ni hustle nation. Kupatia kila mtu fursa sawa sawa. Tulisema tutakabiliana na ukabila, lakini wengine wakaturudisha ndani ya ukabila full. If you use for every, mimi sikumbuki mambo mingi ya physics. Nilikuwa napenda physics lakini nimewacha kitambo. Lakini nakumbuka sheria moja ya physics. For every action there will be an equal and opposite reaction.
Ukitukera tutakukera. Ukitupangia tutakupangia mara tatu. Una mchezo? Hatuwezi kuacha hii jamii tena katika hii dhulma na idlal. Mimi niko katika hii serikali na tu tunaweza sema mengi. Hakuna kitu itatokea. Hatutaki kutumia fursa hii kugandamizana. Hii nchi inaishi ina constitutional arrangement. Kikatiba. Na sisi kama utaki tujibu in public, na usiseme in public. Hatuwezi kutishika kila siku. Kulikuwa zaidi na kusema wakati ya Moi. Na tulisema. Tukampenda mzee Kibaki akanipa kazi. Tukaendelea kusema katika tume ya kutetea haki za kibinadamu. Nikawa senator wa Mombasa na Uhuru Kenyatta tukasema. Sasa hii tumesema kidogo tuwe na utulivu kwa vile tuko na serikali yetu. Lakini pia hii serikali ndani kutakuwa na mgongano wa fikra, sio? Hii mambo, na hii naisema with a lot of respect kwa deputy president. Hii mambo ya one shilling, one man, one shilling, one vote, one shilling. Wachana nayo. Hiyo itatuletea uhasama mkubwa sana ndani ya hii Kenya. Ajua ukitaka kuhesabu watu pia na one shilling, hizi wengine wako na karibu 20 million votes. Lakini nchi inaishi ina kitu inaitwa constitutional arrangement. Sisi ndio tulitetea hii katiba kuleta usawa wa kijamii, social justice. Yule aliyepoa kingi zamani sasa amwachie mwenzake na yeye pia apate. Hawa watu wamedhulumika miaka mingi. Kama mtoto wako ameishi vizuri, mtakie wa mwenzako pia mazuri. Jamii zetu kwa idadi kubwa hawana infrastructure. Hawakwenda mashule. Sasa hivi wamepata fursa ya kila mtu kupelekwa shule alipiwe fees full complement. Iko shida gani? Kuna wengine wako na utajiri mwingine. Labda wanapata fees zaidi lakini hakuna infrastructure. Kwa hivyo sisi tunaomba tuwe na uadilifu. Wakati rais ama makamu wa rais anataka kusema kitu, atushauri sisi pia tunawakilisha hizi jamii. Sasa mimi napigiwa simu na kila mtu itakuwaje? Namwambia mkoe ngangare. Hakuna kitu itakunikana. Positive discrimination is allowed in the constitution. Kama vile unainua kina mama na vijana, unaweza kuinua watu ambao wametengwa. There is no discrimination in that. Hakuna ubaguzi katika hiyo. Na mimi nikiwaambia tushirikiane. Mimi nikamwambia Joe, njoo tukae hapa ndani ya hii serikali kama inawezekana. Na ndugu zetu wote wa ODM. Tutapambana baadaye. Kaambia njooni hapa. Ambie Mungaro aingie hapa. Isa Timami. Wale wengine ka Northern Kenya. Governor yule Mahmud Ali Abshiro. Huyu governor wetu Khalif na ndugu yetu Roba kutoka Wajia, kutoka Mandera. Kina Ahmed Abdillahi wa Wajir. Kina Nadif Jama. Iko shida gani yule media godana? Tukae, sio kwa vile tutataka kupigana na mtu, lakini tutafute maslahi yetu. Serikali ya William Ruto imekunjulia mkono na mikono kwa kila mtu aingie. Na mimi nikizungumza najua ile kitu nasema. Hata ukingi speaker yuko ndani, lakini tunataka ingie ndani zaidi. Hata ukingi juzi yako katika ile mambo yetu yale ya iftar, akatualika ndani ya pa. Sasa mimi shuke manuari nipande Kihori. Wewe ndio shuke Kihori upande manuari bwana, wacha mchezo. Hili ndio manuari hili UDA. Wewe la kata mawimbi, hata Titanic haiwezani nalo. Sarai! Wewe bisi na ubara na speaker. Lakini akaja sema shida ni sisi. Shida si sisi. Sisi ndio tuko na realistic strategy. Tukishangia na manuari
ndio kuna fursa ya mmoja wetu ama baadhi wetu kuwa ma prime minister, ma president na deputy president. Sasa wewe na kiori chako hapa, alafu watu waambia tushuke pandikizi na manuari jete. Naangalia na my binoculars naona mbele 200 kilometers. Atujue eh hey, jo bwana. Sisi hatuna akili hizo. Sisi tukurushia kijikamba pale upande. Wewe na watu. Bado sasa tukisema sisi tushuke ili manuari letu tuingie kihori chako, sikitazama. Mko wanne tu. Wewe, ndugu yako, mawa wabunge watatu na baba Ngida. Hata saitoa yuko hapa. Ndio ofisi yake imefungwa. Sasa itakuwaje? Ati mama mmoja akakwambia ataka kununulia Pepsi. Unajua ajitafahamu yule naye maskini. Sasa sisi tunakushikilia kamba. Panda. Imanua rili. Lishafika huko, lishatukua Kwale, Kilifi, wapi la miza tu. Bila katushuke tukiingia Imanuari. Mimi na mama tukiingia na huyo mama tosha ziki itaenda hiyo. DJ, sitazama hiyo. Hawa dudu itawezekana mimi mwaimu na kuingia kicho kibarua lichapa. Kingi na ndugu yake wao wapata hivi. Eh? So pandeni Imanuari. Ya UDA. Alafu tutakuja kushirikiana huko. Mbele ya safari. Mimi miaka yetu yote hapa tumepigana. Lakini sasa wazungu wasema kumaliza kila mtu katika maisha yake wakati anatamatisha ama katika resi yoyote kuna kitu Leila inaitwa photo finish. Tutataka tumalize photo finish. Unajua ile photo finish? Sisi tumalize ile resi yetu ili tupatie vijana. Mimi ukiona mimi wasiende na bila fikra. Ukiona nimepanga hapo kina Fatuma sijui kina Mboto kina nani because unaangalia pale una pale wale next generation kina hawa dogo wadogo. I'm now 48 years old. Katika miaka mingine inayokuja lazima tu hand over. Wale watu wanaotaka urais ndani ya Mount Kenya ni kina Ndini Nyoro. In their late 30s na sisi lazima tuwapangie watu wetu pia late 30s hivyo. Because utaweza kukompete na hao vijana, you'll be too young. That's why hata sasa hii ndugu zetu wa Jaluo hapa ni introspection, wanaangaliana. Baada ya Raila ni nani? Labda ni hao kina Mutungwa tu wamebakia na Waipa. Na hiyo pia ni Waipa, hakuna bali naenda. Waanze kuangalia huko kina Mutuna, Kilozo na wengine. Nawaambia mimi ama tutawakaranga hivyo mkiona.